mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Bila wewe siwezi. Sipendi broilers, napenda kienyeji. Maisha yangu poa. Umeniletea kienyeji yangu. Maua. Asante. I love you. I love you too. Yeye nakwambia na kwa ndio pale. Unapata vitu vikavu kavu. Ndio bibi. Wapi? Stivo sema boy. Yeah. Ndio nilipia live niko stare. Stivo si boy uko na kienyeji. Si nilikwambia acha nafasa dereva ni ile ile. Yeah. Sasa huyo kabumbu ulipata wapi? Ah, nilikuwa natembea pale mtaa, niko na msichana mrembo ananipenda. Niko na msichana tunaweza match to kiss stick. Yeah, match stick. Nikapata kinyeji Pro Max. Wachana hiyo. Yeah. Kuwa nao kama mjaluo. Yeah. Angalia, waje angalia kienyeji. Angalia venye nakaa na vitu yenye mepaa. Unatembea na msichana mrembo unaangaika. Mavijana wanakutisha maisha. Mimi natembea na msichana sura mbaya, sina stress. Yeah. Aye. Stivo si baba ende banake. Wacha nikuambie tafuta mrembo mjaluo kama tafuta, tafuta kienyeji Pro Max. Pro Max wapi kibumbu? Mimi natembea hata sindano uto babaloon. Yeah. Wapi? Ah? Wapi? Angalia. Unatembea na msichana. Imagine nilimwambia tafuta. Unatembea na msichana mboka anapigwa na jiwa. Anaanza kumbe. Yes, this is my friend. Utame. Yes. Yes. Utame. Mwende mtu kwa chumvi. Wanani baadaye na hiyo kabumbulia. Ni wivu. Ana mawe. Ninajifanya ni mwanamke mnangaika. Yeah. Akura siku. Never.